Hey, my niggas. What up, hey, what up, what's up, kujeni. Ala. You got a new sheet. Niggas. This Bonga Magizani episode 3, isn't it? Yeah, sure. Tumeanza na tunakuja by force, by power. Today we want to celebrate Kenya as a country. Yeah. Country yetu inakuanga noma sana. Hii ni to appreciate. It's all about Kenya, wase, unajua. Niambie. Uniqueness number one. Hey, nimesema? Uniqueness. Ni sawa, tunakubali. Only in Kenya. Ndio utapata landlord. Gate ina kafuli lakini choo iko na padlock kubwa. Na kifunguo imepewa caretaker. Man, tunafungia mafi na tuko na TV kwa nyumba. Kwa gate wajeeka padlock. Wameeka kwa choo. Tunafungia mafi na sasa kujifungia. Man, gate. Lakini jamani wa Kenya. Okay. All in Kenya number 2. Masai anatembea na mkuki. Na panga. Na panga na anauza visu. Lakini ashikwi na polisi. Wewe. Ngoja. Unajua kitu moja pia wamasai kwa tubeba ujinga. Unatembea na mkuki na panga kwa lami. Unachinja mara unachinja gari. Na dawa ya meno. Inakuwa dawa ya meno ama ya kila kitu. Alafu unajua ndio ujoni wa jinga. Mkuki, panga, kisu na anauza dawa. Na hiyo dawa ni damu. Unajua ile utembe hivyo na watu wanauza nyama. Tunasema ulikuwa unachinja. Sasa unachinja dawa? Eh, unachinja dawa. No. Jibu hiyo. Jibu hiyo kwanza. Jibu unachinja dawa. Ile dawa ni na Kenyan music. Not today. Si ya leo. No. Si bado ni wa Kenya tu. Only in Kenya. Ile ngoma nipe hiyo ngoma dance. Ma nini? Ye it okay. Pale Instagram eh. No, the other one. Which one? Pose. Yeah, gimme. So download. I'm going to download. Download, unatupigia kelele pia. Tupatane after download.